Karibu kwenye kipindi cha spoti. Songa nasi tunapoanza safari ya kipekee ya michezo. Wikendi iliyopita katika ligi kuu ya Uingereza kulipigwa mechi Chelsea, United, Man City, Arsenal na nyinginezo. Aston Villa alikuwa mwenyeji wa Man United ugani Villa Park. Mechi ambayo ilikuwa na matukio kadha wa kadha. Bali na kutoka sare, United walilambishwa kadi za njano 5. Mchezaji bora wa mechi hiyo alikuwa Johnny Evans, ambaye ana umri wa miaka 36. Sare hii imemuondolea pressure kocha wa United Erik ten Hag, na kwa sasa atapumua, kwani tunaelekea katika international break, ambapo ligi kuu ya Uingereza itachukua mapumziko ya Jumamoja. Chelsea alikuwa nyumbani Stamford Bridge kucheza dhidi ya Nottingham Forest, mechi ambayo ilitoka sare ya kufungana goli 1-1. Bali na sare, Nottingham walilazimika kumaliza mchezo huo wakiwa wachezaji 10 uwanjani. Hii ni baada ya kiungo James Ward-Prowse kulambishwa kadi nyekundu na mwamuzi wa mechi hiyo. Vile vile kulikuwa na mshike mshike baina ya wachezaji wa timu zote mbili, huku ikimlazimu mwamuzi na wasaidizi wake kuingilia kati. Na kutokana na mshike mshike huo, Chelsea huenda wakafainiwa na shirikisho la kandanda nchini Uingereza FA kwa kutokuwa na nidhamu, kwani wachezaji 6 walipewa kadi za njano katika mchuano huo. Man City waliwaalika Fulham nyumbani ugani Etihad, ambapo Man City walitoa ushindi wa magoli 3-2. Adama Traore alikuwa mchezaji mwenye kasi, ambapo aliwatesa walinzi wa Man City kutokana na kasi yake na kumlazimu goalkeeper Ederson Moraes Santana kuingilia kati na kunusuru jahazi hilo, si mara moja, si mara mbili. Na iwapo Traore angekuwa na umaliziaji mzuri, huenda Fulham wangetoa pointi 3 katika mchuano huo. Man City ilishinda mchuano huo na kuendeleza rekodi ya ushindi, huku wakitimiza mechi 50 ambazo wamecheza nyumbani ugani Etihad bila kupoteza mchuano wowote ule tangia walipopigwa na Brentford Novemba 2022, mchuano ambao walipoteza kwa magoli 2-1. Newcastle United walikuwa ugenini Goodison Park kucheza dhidi ya Everton, mechi ambayo Newcastle waliandikisha sare ya kutofungana. Mchezaji wa zamani wa timu ya Everton Anthony Gordon alikabidhiwa mkwaju wa penalti ambao aliupiga na goalkeeper Jordan Pickford kupangua, hivyo kulazimika kugawana pointi kati ya Everton na Newcastle. Mashabiki wa Everton walifurahia na kumzomea Gordon baada ya kuigura timu hiyo ya Everton na kujiunga na Newcastle, ambapo kuondoka kwake alilazimisha kwa kutoenda mazoezini na kupeleka ombi la kutaka kuigura klabu hiyo na kujiunga na Newcastle. Katika Ligue 1 nchini Ufaransa, vigogo wa ligi hiyo Paris Saint-Germain walitoka sare ya kufungana goli 1-1 na Nice, ambapo mpaka half time Nice alikuwa anaongoza, hivi kumlazimu kocha Luis Enrique kumuondoa Randal Colomwani na kumleta Lee Kang-in, South Korea. Na katika kipindi cha pili mlinzi Nuno Mendes kutoka Ureno alisawazishia Paris Saint-Germain. Kwa sasa hivi Paris Saint-Germain inashika nafasi ya pili katika msimamo wa jedwali la ligi kuu nchini Ufaransa, nyuma ya vigogo Monaco ambao wanaongoza ligi hiyo. Rennes walishindwa na Monaco wakiwa nyumbani, ambapo Monaco ilitoa ushindi wa magoli 2-1. Magoli ya Monaco yalifungwa na aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Arsenal
Balogun. Sasa Monaco imetua hadi kileleni mwa ligi kuu ya nchini Ufaransa, huku Paris Saint-Germain wakiwa wanashikilia nafasi ya pili. Lyon walitoa ushindi wa magoli mawili kwa sufuri wakiwa nyumbani dhidi ya Nantes, ambacho kinazungumziwa saa hii ni vurugu zilizoshuhudiwa kati ya mashabiki wenyewe kwa wenyewe wa Lyon, ambapo shabiki mmoja alidungwa kisu cha paja. Marseille walazimika kutoka sare ya kufungana goli moja kwa moja na Angers, huku timu zote mbili zikilazimika kumaliza mchezo huo na wachezaji 10 kila upande. Hii ni baada ya kupoteza mchuano wa weekend iliyopita. Sasa Marseille akiwa nyumbani alilazimishwa sare ya kufungana goli moja kwa moja dhidi ya Angers, huku wachezaji wa timu zote mbili kila mmoja akipewa kadi nyekundu na muamuzi. Nchini Ujerumani katika Bundesliga, Eintracht Frankfurt waliwaandaa vigogo wa ligi hiyo Bayern Munich na kuandikisha sare ya kufungana magoli matatu kwa matatu. Mchezo huu ambao ulikuwa wa kuvutia kutokana na idadi ya magoli, Bayern walichukua uongozi kupitia Kimmich, huku Eintracht wakisawazisha na kuongeza la pili, huku Bayern wakisawazisha kupitia Dayot Upamecano kabla ya Michael Olise kufunga goli la tatu na Eintracht kusawazisha katika dakika za jioni na kulazimisha sare ya magoli matatu kwa matatu. Union Berlin akiwa nyumbani alimuandaa Borussia Dortmund, ambapo alimshinda Dortmund kwa magoli mawili kwa moja. Union walifunga magoli yote kipindi cha kwanza na Dortmund kufunga la kuvutia machozi kipindi cha pili. Hii ni baada ya Dortmund kumpiga Celtic katikati mwa juma lililopita. Walishindwa kuendeleza rekodi hiyo ya ushindi dhidi ya Union Berlin. Bayern Leverkusen akiwa nyumbani aliandikisha sare ya magoli mawili dhidi ya Holstein Kiel, ambapo Bayern Leverkusen alikuwa wa kwanza kufunga magoli yote mawili, huku Holstein Kiel akisawazisha magoli yote kutoka nyuma na kulazimisha sare. Heidenheim alipoteza mchuano wake dhidi ya RB Leipzig kwa goli moja kwa sufuri, goli ambalo lilitiwa kimiani na mchezaji kutoka Ubelgiji Lois Openda. Katika ligi ya Serie A nchini Italia, mechi zilipigwa za kufana, ambapo Napoli vijana wa Antonio Conte wakiwa nyumbani Stadio Diego Armando Maradona waliandikisha ushindi wa magoli matatu kwa moja dhidi ya Como. Katika mchezo huo, Romelu Lukaku, Scott McTominay walikuwa baadhi ya wafungaji, huku Napoli akitoa kileleni na kuchupa kileleni mwa ligi ya Serie A. McTominay tangu alipojiunga na timu hiyo kutokea Manchester United amekuwa akionyeshana mchezo mzuri na wa kuridhisha, ambapo kocha Antonio Conte anafurahia kuwa walimsaini mchezaji huyo kutoka Man United. Inter Milan wakiwa nyumbani San Siro waliwaalika Torino, ambapo katika dakika 20 za mwanzo Torino walilambishwa kadi nyekundu na kumaliza mchuano huo wakiwa wachezaji 10 mmoja chini dhidi ya Inter Milan na kupoteza mchuano huo magoli matatu kwa mawili. Mchezaji Marcus Thuram ambaye ni raia wa Ufaransa alipachika hat-trick ambayo ni magoli matatu na kuisaidia Inter Milan kutoa ushindi. Juventus walikuwa nyumbani kucheza dhidi ya Cagliari, mchuano ambao ulimalizika goli moja kwa moja. Juventus walitangulia kufunga kupitia mkwaju wa penalti uliopigwa na mshambulizi Dusan Vlahovic na kufunga, ambapo dakika 88 Cagliari walisawazisha na dakika 89 nyota kutoka Ureno Francisco Conceicao alambishwa kadi nyekundu na muamuzi, hivyo Juventus kuandikisha sare ya kufungana goli moja kwa moja. Fiorentina walikuwa nyumbani kualika AC Milan, mchuano ambao Fiorentina walitoa ushindi kwa magoli mawili kwa moja. Mbali na ushindi wa Fiorentina, yanayozungumzwa ni maamuzi ya mkufunzi kutoa penalti tatu katika mchuano huo, ambapo penalti ya kwanza ilipewa Fiorentina, huku mlinda lango wa AC Milan Mike Maignan kulazimika kupangua mkwaju huo, na penalti ya pili ikapewa AC Milan ambayo ilipigwa na mchezaji Theo Hernandez, huku goalkeeper wa zamani wa klabu ya Man United David De Gea akiupangua mkwaju huo, na mkwaju wa tatu wa penalti ulipewa AC Milan ambao ulipigwa na mshambulizi wa zamani wa Chelsea Tammy Abraham, ambapo vile vile goalkeeper David De Gea alipangua
na kuhakikishia Fiorentina ushindi huu dhidi ya AC Milan, ambapo katika dakika za lala salama mlinzi wa AC Milan Diego Hernandez alilambishwa kadi nyekundu na muamuzi wa mechi hiyo. Katika La Liga kulipigwa mechi kadha wa kadha, ambapo Real Madrid alikuwa ugani Santiago Bernabeu kucheza dhidi ya Villarreal, mchuano ambao Real Madrid alitoa ushindi wa magoli mawili kwa sufuri, Vinicius Junior akifunga goli moja na hilo lingine likifungwa na Federico Valverde. Ila kinachozungumzwa zaidi ni kwamba mlinzi wa Real Madrid Dani Carvajal aliumia na huenda akawa mkekani zaidi ya mwaka mmoja baada ya jeraha hilo. Alves alikuwa nyumbani kucheza dhidi ya vigogo wa ligi hiyo ambao wanaongoza ligi hiyo Barcelona, ambapo mchezaji kutoka Poland Robert Lewandowski alitia kimiani magoli matatu ambao ni hat-trick na kuisaidia Barcelona kutoa ushindi wa magoli matatu kwa sufuri. Kinachozungumzwa ni maamuzi ya kocha Hans Flick kumkalisha bench mlinzi kutoka taifa la Ufaransa Jules Kunde kutokana na utovu wa nidhamu, ambapo kabla ya mchuano huo pre-match talk kama inavyojulikana kwa kimombo, Jules Kunde alichelewa na kutokana na maamuzi ya mkufunzi Hans Flick alikuwa amewaonya wachezaji kutochelewa. Real Sociedad alikuwa nyumbani kumwalika Atletico Madrid, mechi ambayo ilitoka sare ya kufungana goli moja kwa moja. Katika mchuano huo Julian Alvarez alifunga goli katika sekunde 51 za dakika ya kwanza, na hivyo kuwa goli la kasi sana kufungwa na Atletico Madrid tangia mwaka 2018, ambapo Antonio Griezmann alichukua sekunde 38 kupachika goli dhidi ya Malaga. Katika mashindano ya pikipiki almaarufu MotoGP yaliyoandaliwa nchini Japani, Francisco Bagnaia wa Ducati Lenovo Team alitoa ushindi na kumaliza katika nafasi ya kwanza, huku akifuatwa na mpinzani wake George Martin ambaye ndiyo kiongozi wa msimamo wa madereva duniani, na Marc Marquez bingwa mara nane wa dunia akimaliza katika nafasi ya tatu. Ushindi huu wa Francisco Bagnaia umepunguza tofauti ya alama kati yake na George Martin kwa alama 10, na ushindi huu ulikuwa wa nane katika msimu huu. Ndio msimu ambapo Francisco Bagnaia ameshinda mashindano mengi tangu alipoanza kushiriki michuano hii ya MotoGP, ambapo amejiunga na wachezaji kama vile Marc Marquez, Casey Stoner, Valentino Rossi miongoni mwa wengine. Katika michezo ni hayo tu kwa sasa, na tia kikomo. Usikose kujiunga nami kila siku ya Jumatatu na Ijumaa katika Sporti na Mandela. Jina langu ni Willy Mandela. Usikose kulike, kusubscribe na kuacha komenti yako.